Ah, twende kazi. Nilie na ya na kiasoro. Ya nini nipashe biporo. Uli niacha totoro. Abila ya kodoro. Na penzi kibeliti. Siwezi kumsaliti. Ye saburi miejiki. Miejiki. Yes. Mimi yes. No. Ah, mimi yes pia. Sauti yake is very unique. No, no, no. Mimi na kama ana struggle. Imba jimbo nyingine hapana. Papa ye, boringo kibinda koye. Wewe. Papa ye, boringo kibinda koye. Hii jimbo ndo nzuri. Wewe. Hapa na unakanyo. Mungu ni milibi ya nkiba. Asante. Ndidi ye ye, obaranga na mongo ye. Ah. Soki mabebe nga fafaribo sorora. Okibinda korayo. Ah. Kabigyo, kibinda korayo. Oya. Yes. Ah. Yes.